nafasi ile ndani ya boxi. Bado Yanga wanao Faridi Musa. Faridi aitopokeza ndani kule. Bukoko Tonombe! Mapema nilisema mwalimu leo ana likizo, lakini imeonekana kwa dakika hizi 69 washambuliaji hawajafanya kitu. Akaamua kuchukua chaki na kuingia kazini, na darasa limeanza upya kwamba ukipata pasi ndani ya box unachotakiwa kufanya ni kama hivi, afu pengine ni kuweka kwenye bench. Nirusha moja tu ile, na Faridi Musa alichekecha tu ile, akamwona Mkoko yuko peke yake akampa. Alichokifanya habari imekuwa nyingine. Nasr Maulid, mpira uliopigwa na Mkoko Tonombe umembabatiza na kupoteza timing. Golikipa wake Manyika Junior na kwenda moja kwa moja kimbiani.